Nakwambia wakari walikuwa wametafuta njia zao waomoke watu wache kwa ngori peke yetu tukiteseka. Naye Mungu ni nani? Ai, no one is escaping. We are on this together. No one is escaping. Eh? Njusi tu mmepigwa scam na mandago. Akawaibia 1.1 billion. Kidogo tena mmeskamiwa mambo ya forex na pasta. Ah! No, amwepi. Hakuna vyenye mtu wenu atatuharibia economy, atuharibia inchi na mwepe. Eh, mnatafuta design za kutuacha kwa ishinda. We are suffering all together. No one is escaping. No one is escaping. Tunasafa sisi wote. Lazima mskamiwe. Nyinyi, alafu mtu anasema ati ameibiwa 7 million. Wewe ni fara aje kwanza unafaa upigo ukiongea hivyo kwa media. Unaibiwa 7 million kwa nini? Humba wewe. Wakare, no one is escaping. Mpaka unja mawenu ajue apate akili. Fara nyinyi. Wadau nimeishi kusema majezi wa Kenya are the most notorious ones. Eh, the most dangerous jezis in the world. Eh, deadliest, the most feared. But let me tell you, jezi wa Bangladesh wame to prove wrong. Wame to pick a 10-0. 10-0. But you have one goal, one mission. You have to break that record. Date 8, mwezi wa 8, 2024. We have to break that record. Ah, we have to break that record. We have. Atuwezi kubali kushindwa hivyo. Ni sisi tulianzisha hii movement, ikaenda over the world, so we have to be top. Tupatane 28 August.